Assalamu alaikum waangalizi watukufu ikao nyudunga ya la matangazo ya hewa na nyanyi wa sijenet. Usiku wa leo fumbili rireje iharuma ula mpango kamalade kaosu ufanya hena dimashi. Shaha rahare janji haruma mpango wa leo ngariju jibu ya la majawabu ya mpango kaundu wavira. So alahandani kao lika ya haruma mpango wavira leuzisi ya hena mnainu. Kango la lo ibidi ureshe tonda huu. Le jawabu ibidi ureshe hito yuhemidu itiyo. Swala la vili, mvura msi wakati ya vura msi, yeyo kandahu, yokaya udingoni momsi. Swala la mwiso la kaya harumu mpango wavira, liuzisa hena mnayu nungawe harina hindri, wabahanukawa nda ulio, wabahanukawa ndo nilio mimi nga miharu, wabuhari mwezi ngoza. Nasi wakati nda unu uwa ngarijo mweleshi, yani maswala ya mpango wa husiku wa leo unu. Swala la handani, demba hindri kao sule mazi, shasi karlo mnofu. Swala la pili urambi ya sura ya lona sura ulona bismillah mbili haruma Qur'an. Ile swala la mwiso ikana ngolo mpani ruhidzani omwenje urengwa ngo jozi yao ndo mwenje hango jo continue wasinala sakati ngarjonji anziani au swali wala wakazi wa homji nzani latije marhaba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Awafanya haje? Salama alhamdulillah. Yabo siha. Mwanyasi handani rijonzari joshe simusha? Upara na wii ya sule. Mwanyasi na wii ya sule. Ngasi na masuala mararu rajonzari huso katila unuhu. Suala handani rambi ya mpahinri kao sule madzahe mpahinri shasi karlomnof. Yule madzahe mpahinri karlomnof. Yule madzi. Tudu. Suala bili. Rambi ya haruma Qur'ani sureka wange na bismillah mbili. Surat Suleiman. La mwiso, ikango ulo mba hindu hizani o mwenje urengwa, ngojozi ya mba hindu hango ju continue shahu ula ulindo mwenje uri. I'm Jozi. Halani yofanya ha? Salama alhamdulillah. Yawa mabari? Njema. Yawa suiha? Saba. Yawa dimashallah unge vira uji? Ibiri ndo alhamdulillah unge vira uji. Yawa shukran. Mwanyasi handani rujanzari joshi ya simusha? Uparu Abdullah. Mwanyasi Abdullah nga sinamu suala mararu ranzari husu wakati daunu uo. Suala handani, arambi ya mba hirikao sule madzihayo shasi karulomnofu? Njelewa. Demba hirikao sule madzi shasi karulomnofu wa hemba hindi? Anzujua. Sala vili, rambie sura haruma Qur'ani, yalona bismillah mbili. Njaelewa, diye sura haruma sura mbili, yalona bismillah mbili. Sala mwiso, yekangolo mba hindu, hizani, omwenje urengu angojo lindo, omwenje haungojo continue shahula. Sadepa no mahala ndiyo. Ewa mwanyasi, salamu alaikum. Wa alaikum salamu. Yabu fanyi haje? Salamu alhamdulillah. Yabu suiha? Amani. Yabu dimanshi alo ngevira uji? Ngevira unru alhamdulillah borlo na muo. Shukran mwanyasi, nga sinamu suala maili, aymararu rajanzari huso katida unuo. Suala handani, rambi ya mbahenri kao, sule madzi, shasi karlo mnofu, wa mbahenri. De mbahenri kao, sule madzi, shasi karlo mnofu, wa mbahenri. Mbukana waponga mina wo mri. Ama unu miebe mathalani. Lafunga mlo yeembe shansula ye. Suala bili. Rambi ya sura haruma Qur'ani kao. Hahana bismillah mbili. Surati namli. Suala mwiso. Ika ngolo mba hindu hizani. Omwenje urengwa. Ngojoli ndo omwenje ujirangu. Ukontinyo shahu. Haungoju kontinyo shahula. Bila shaka mjoli ndao mwenje ujeranza hukana mdu kadula mbenru hidzani. Mdu yanzale mbenru hidzani, mdu ujunda kana haremu ambahi, mdu au mdu katsuju wa male nshawla shahenda. Mwanyasi, assalamu alaikum. Waalaikum salam. Yabu sawa? Sawa, buji. Yabu mabari? Sawa, alhamdulillah. Yabu edimashinge bira uji? Sawa, sawa, shuka minna, sawa. Sawa. Shukra mwanyasi, rijonzari joshes mwisho hadani? Mipura fakri. Mwanyasi fakri. Mwanyasi nga sinamu suala marara rajanzaru sukati daunuwa. Suala handani, rambi ya mba hindri kao, siule madzi hao shasi karlo mnofu.
Shinya mekau suli madzia ushiskalumnuf. Nzujua. Swala bili, rambi ya sureka onge na bismila mbili. Aha, kulwa dhuwa wahad. Swala mwiso, yekango lombahe nruhi dzani. Omanje urengwa, ngojoli, ndo manje uje, haungojo kontinye shahula. Yekango lombahe nruhi dzani, tinundo manje uje, manabu dejanga mihi dzani. Salamu alaikum. Abu mfanya? Abu salama? Abu rakuzazi? Alhamdulillah. Abu leduka leo dimashi ezi nunga zienda unga zula onro? Sabu alhamdulillah. Shukran. Manyari jonzari jo shesimusha? Shesimusha angu mparish falhadiri. Omjindhan lesiji. Manyasi, hamande heli wanao. Kasna masalamara rajonzari usokat daunu. Alhandani? Rambi ya sura haruma Qur'ani kao ngena sura ngena bismillah mbili. Surat at-tauba. Anfikir bismillah surat at-tauba. Naam, sura mbili. Rambi ya mpahindu kao si ulema dzahe mpahindu shasikar lumnof. Mpahindu kao si ulema dzahe mpahindu shasikar lumnof. Jahudu. So alamu iso, yekango lombahe nruhi dzani, omwenje urengwa, ngojozi ya ulindo omwenje, haongo to continue shahula. Ya suli bidi nziye, awa mjozi ya. Mwenyasi, salamu alaikum. Alaikum salam. Awafanyi haji. Salama salam. Ya buko zazidi. Wara. Abu Dimanshi alonge biraoji. Abarabara. Sabura kuzazi domjini. Arakuzazi. Mwenyasi ngasina musala mararu rajonzaru huzise wakati donuo. Shaafu mekana ruse musala rajonzaru jose zmusha. Miporo Hamza Masoud. Mwenyasi Hamza Masoud. So alahandani rambi haruma Qur'ani yesureikao ngeina bismila mbili. Kejaheya. So alavili. Rambi ye emba henri kao. Si ule madzi ya hemba hindu, shasikari li omnofu. Ewa, loti chahoda hilo. Sawalamu iso, yekana ngolomba hindu hizani, omwenje urengwa, ngojozi ya ulindo omwenje, haungojo continue shahula. Anjo, tabani walo mwenje nende. Ewa, mwanyasi, salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi. Ewa, fanyaje. Lama. Ewa, siha. Chema. Ewa, uko zazidi. Ewa. Ewa, dimashalonge biraoji. Ah, joli joli, bale garil menye. Ewa, uzadi. Mwanyasi, handani rijonjaru joshe simushaho? Mupora Josi Lemon, alias Josi Feswal. Ok, mwanyasi Josi Lemon. Ngasina masu alamararu rajitayari sharuso katada unuhu. So, alahandani, rambi yamba henrikao. Si hulei madzi ya hemba hindu shasikar lumnof. Madzanuni. Salavili, rambi ye suru harume Qur'ani kao, hahana bismila mbili. Hahana bismila mbili. Adako, rahana bismila mbili. Ay. Ye suru kawa hana bismila mbili. Kaure bismila, usihi, urudu hea, ngojura bismila, ngojujura bismila, urudu kontinu. Sala mwiso, yekango lombahe nruhi dzani, omwenje urengwa, ngojuzia, ngojo kontinu yeshahula? Mimi amjo kontinu, ami amjo hula. Shukran. Kure mwambia eti ndani. Wanyasi, assalamu alaikum. Wa alaikum assalamu. Wamfanyaji? Salama. Awe suha. Njema alhamdu. Awe dimanshi alonge birawji? Salama. Mwanyasi, handani rijonjaru juwe shesimushaho? Miuparo Abdurrahman Sharif. Mwanyasi Abdurrahmani, ngasina masuala mararu rajonjaru husu wakati daunuhu. Suala handani, rambi ya mbahindu kao siule madzi ya mbahindu shasikarulumnof. Mbahindu kao siula ya madzi. Shasikarulumnof. Mbahindu shasikarulumnof.
bahindro lawe madiri tsola umnofu aa leso aleluya sala vili rambie haruma qurani esurekao ange na bismillah mbili bwari ange na bismillah mbili isurelo na bismillah mbili surati surati Ah, so ela miso ikango lomba hindu hidzani omunje urengwa ngo Josia ango joli ndo munje uje ulemba hindu deka amlomba hindu hidzani omunje urengwa an Josia wanje ndo munje uje sha deja hidzani abonsina munje raranzi abonga mlomba hindu hidzani Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Awafanyaje? Salam. Awesuya? Nje. Sabura kuzazidi? Ewa. Awedimashale onge biraoje? Nge biraondo. Mwanamsha hatu handani rijonzari jushe simusha? Ni mpara Lubna. Mwanyasi Lubna anga sinamusu alamararu rajonzari huso wakati daunu uo. So ala handani rambiye harume Qur'ani. Yesurikao nge na bismillah mbili. Sala vili rambi yemba hindu ikao sule madzi shasi karlo mnofu bendo ka sule madzi karlo mnofu ntujo sala namwiso ikango lomba hindu hidzani omwenje urengwa ngojo continue shahula ango jozia ulindo mwenje anjo continue shahula Salam. Ufunya aje? Ça va. Awesi. Aman. Awe dimashia leo. Ça va. Yabali garikal jamini. Poa. Shukran mwanyasi ngas namas handani jonzari joshe simusha. Mimo paro Kasim. Mwanyasi Kasim ngas namas alamararu rajonzari sokati daunu. So ala handani rambi yemba hindu ikao sule madziyayo shasi karlomno. Je njaile. Yemba hindu ikao sule madziyayo shasi karlomno. Ansuju. Sala la vili rambi ya sura haruma Qur'ani ulona bismillah mbili. Nsuju. Sala la mwiso. Ikango lomba hindu hidzani. Omwenje urengwa. Ngojo continue shahula au ngojo nido mwenje ujenge ule shahula. Ah, amjo continue ntimizi. Yo, mwenye assalamu alaikum. Alaikum salam. Awafanyaje? Salam alhamdulillah. Awasiha. No, ça va. Awasiha, ngamuna manga una siha yako. Ndabona la bwamboni yabo haba ngoju. Shukran. Mwenye sana Dani rjanza rjoshe simusha. Mi parwa Amir Jean. Amir Jean ngasina masuala mara rjanza ruso kati da nuwo. Sala handani rambi yemba hinrikao. Si hule madzia ha shasi karlomnof. La beka. Yemba hinrikao sule madzia shasi karlomnof. Bahindu kao siule madzi chasi karlomnof sala vili rambi ya haruma qurani sura kao nge na bismillah mbili bujukuna marangu bujukuna na miezo jukuna sala miso ikango lomba hindu hidzani omwenje urengwa ngo joziesha hula hango jolindo mwenje uje nge ule shahula kanga mlombe ndwizani munjore ngo bon mimi nga mjozio munje uche shamra jina jokiria continue yani paske ngene mazoe dorenge twanyani munyasi ana assalamu alaykum assalam au fanya salam alhamdulillah yabo siha amani sabura ko zazidi abo di mashallah nga biraw Salam alhamdulillah. Mwenye sandani rjonzari joshe simusha. Mupura Benafia Omar. Benafia Omar, nga sina masuala mararu rjonzari uso katidaunu uo. So ala handani, rambi yemba hundikao, si ule madziyao shasi karlomno. Yemba hundikao si ule madzi shasi karlomno. Madzanuni. So ala vili, rambi yesuru haruma Qur'ani kao, nge nabismi lambili. Surat at-Tawbah.
Suala la mwisho ikana ngolomba hindu hizani umwenje urengwa ngojo continue shahula hango jose umwenje uji aje che ngolomba hindu hizani umwenje urengwa ngojo zia shahula hango jo continue amjole shahula. Mwenyezi salamu alaikum. Alaikum salamu. Abo fanya haji? Salamu. Abo siha? Yonje mal. Sabura kwa zazidi? Ara. Abo dimashalo ngebira oji? Ngebira onro, alhamdulillah shukur. Mwenyezi andani rijonzari joshe simusha? Uparo Karim Bagheri. Mwenyezi Karim Bagheri ingasina alamara rajonzari usoka daunu? Naam. Suala handani? Rambi haruma Qur'an. Mbendikao. Haruma Qur'an ya surikao. Ngena bismillah mbili. Haruma Qur'an ngena bismillah mbili. Haruma Qur'an ilona bismillah mbili. Ngena bismillah mbili. Msuju. Sala mbili. Rambi mba hindu kao si ulume madisha si karulom nofu. Mba hindu kao si ulume madisha si karulom nofu. Ni ulume madisha ni karulom nofu? Si hula sons. Mtide kina. Salamu iso. Salamu iso. Yekango lomba hindu hizani. Umanje urengwa. Ngojo continue shahula ngojo zio manje uti. Rejeza swashi. Yekango lomba hindu hizani umanje urengwa. Ngojo zio shahula ngojo continue shahula. Shahula mbanga mlo hizani. Kalizi watu kufuikao mstahamili haudunga mpango wa hatu wa swala na jawabu. Unda ule mudika o ngarijo kazaki fukirasmi o mpango watu wa leo. Na umabia ni msidiwa ze ujibu ya majawabu harumaze kwa mater. Majawabu ya heo mpango wa leo unu nga mjo ya dunga haruma mpango ujao wa hedi mashi kama kwa benze. Habeshele ya ngarijo mshele zizani ya la masale ya kosiku wa leo. Sala handani kao lika haruma mpango wa leo lika haina mnainu. Rambi ye mba hindi kao si ulai mazi. Shasi karulom nofu wa mba hindu. Suala la pili, rambi ye sura ikao nge haruma Qur'ani ikao nge na bismillah mbili. Suala la mwisho, ye kango lomba hindu zani wa mwenje urengo. Yengo josta hamidi ulindo mwenje uje ango ujo kontinye shahuna. Ezitamapi ya salam, mahabu. Hey, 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 hey